Thiophyte ni dawa mzuri sana ya Syngenta ambayo tunatumia kuosha miti. Tunatumia dawa ambayo inaitwa match kwa kuondoa galmit. Dynamic ni ya kuondoa zile thrips. Kwa hivyo ukitaka umalize rust kabisa, kwanza ni lazima ufight hizi ambazo zinaitwa thrips. Huyu mdudu ambaye anasumbua watu ambaye anaitwa kingorondo anaingia wakati wa maua kama hii. Na ukipiga hii dawa ambayo inaitwa engeo, hautapata kingorondo kwa embe lako. Mzimu wa maua tunatumia score na engeo. Score inazuia anthracnose, powdery mildew. Na engeo inazuia wadudu. Na wakati wa matunda tunatumia dynamic. Dynamic inazuia thrips na inazuia kikaa. Maembe yako ikuwe safi sana. Toka hapo matunda imeanza kukua. Naweza rudia tena kutumia Thiophyte. Kuzuia red spider mites na thrips. Wakati wa mfua tunapiga dawa inaitwa Thiophyte, tunarudia juu ya kusafisha pamoja na master cop. Inazuia maembe isiwe na ile black spots. Ikikua kabisa unapiga dawa inaitwa karat kabla ya kupeleka sokoni.